tutaketi chini. Si namna hiyo? Na ikilete matatizo, baba akiwa chairman wa AU, mnaona vile, mnaona kama itatushinda kweli? Si hiyo maneno tutatatua? Hii shida imetusumbua hapa miaka nyingi. We are going to deal with it and we are going to make sure there is stability, there is peace, there is security, so that our fishermen, our business people can continue with their businesses without interruption and without complications of insecurity. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze. Hapa tulisha kubaliana na county government. Mambo ya matibabu, tunataka tuanze pale mashinani. Tuanze, every village, every corner of Kenya must have community health promoters. Wale hawa watu wazuri. Hawa watu sasa, tuko na watu karibu 2000 kama hawa Siaya. Huyu James Orengo, anawalipa kiasi, mimi nawalipa kiasi, tumewapatia equipment. Na tunataka mambo yenu ya afya, hawa watu waweze kusaidiana na sisi. Kila kijiji, waweze kupima mambo yenu ya afya. Kama uko na sukari, kama uko na hypertension, kama uko na high blood pressure, kama uko na ugonjwa wa aina yoyote. Tupate habari mapema, ndio tuweze kupanga madawa, tuweze kupanga madaktari, ndio tuhakikishe ya kwamba tunashughulika na mambo ya afya ya kila Mkenya pale mashinani. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Katika mpango yetu mpya, tumesema sio lazima uwe na kazi ndio uwe na bima ya afya. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni lazima uwe na payslip, ilikuwa ni lazima umeajiriwa. Tumesema sasa hata mwananchi mwenye hana kazi, huyo pia ako na haki ya kuwa na bima ya afya. Mnatuelewa jameni? So that every citizen in the Republic of Kenya can go to hospital either with a health insurance cover or under our program of making sure that every citizen can be treated without the challenges of finances. Na mimi nataka niwaulize watu wa Mageta, kila mmoja wenu ajisajili, mujiandikishe, muwe members wa Social Health Insurance Fund. Registration is